na akakataa kuja mara pili ndio atakotaka kula. Lakini nikamwambia hivi kwa. Wewe nawa kula bwana, nataka muone shiba. So uje kiti, uje kidogo. Bwana sibe. Hiyo inasaidia sana. So ninapoendelea karibu nimalize bwana Lenza. Word of knowledge inakuja katika fikira, inakuja kama picha, eh? Picha tunaona tu picha. Uko hapa na unaona picha. Hata Lenza anaweza kuja apite mbele yako. Hata bishop apite mbele yako saa hiyo. Unaona picha inatokea. Alafu pia unaona katika fikira kuna ujuzi unatoka ndani ya inner knowing, jambo ndani ama unahisi kwa mwili wako. Kuna wakati sasa zingine tunapoimba nahisi mwili wangu umebadilika, umebadilika kabisa, eh? Saa ingine unakuwa mzito, saa ingine unakuwa mwepesi, na unasikia kama kitu kingine kinatembea ndani ya mwili wangu, si mwili wangu. Kuna word of knowledge, unaweza kukutana na mtu wa mwili yako ugogoke. Ama kwa madhabahu, unaweza kujua huyu amekuja kwa madhabahu, madhabahu ni mazito. Lakini, unajua, lakini unaweza kumwaibisha. Juzi, nifanya makosa. Odanda alikuwa analala pale, nikasema Odanda analala. Alikasirika. Amekaa nyumbani sijui miezi ngapi. Miezi tatu. Atifisha pole ni haifishi. Ni watu na mwepia pisha kwa natunguza kwa namae. Kama nama nimepita na wei ni kuhani. Sinepitia kwa. Wana zipitia. Aka wana mwepia kwa sema mimi ya nimepia. Pisha kwa kwa naifishi ni kambia dhambi. Kutu na wei ni mali kwa njini yangu. Ati kwa sababu ni sema mbolo unalala. Sae bebe kwa wana mwakoto ni mbani. Wana zipitia. So unaona. Jumbe kama huo unaweza kuona labda wengine kula na nala. Ninaweza kuwa namuamsha kwa mambo ya kiroho au jambo. Lakini wewe saa nyingine ujumbe unakuja, lakini ni jambo neno ambalo tunasema ni neno muhimu sana. So utaona kupata kwamba unaweza kuingia mahali kanisani au kwa nyumba. Na roho yako na macho yako inataka tuangalie mtu mmoja. Unajifanyaga unaangalia huo, tena unajifanyaga unaangalia, kuna neno. Kama kuna, hata ndani ya kaheni, hujaelewa lakini macho yako inapeleka, unaenda huku, unaenda, lakini macho yako unakurudisha tu kwa chachana. Kuna ujumbe ambao Mungu anataka usikize. Ama hujaona kitu kama hicho? Kuna mtu mmoja tu anakuvuta. Na uelewi ni nini nafanyika. Hata unatamani ungekaa karibu na yeye uelewe. Lakini unapokubali unahisi kitu ndani yako kinazungumza. Kuna ujumbe sawa, inafaa uelewe, ulize Mungu. Word of knowledge. Kuna kijana mmoja alikuwa anakaa na kuhani na mmoja akaota mtu anamuita, akakuja akaitikia. Tena huyo kama sija kuita nenda lala. Kuna kala sini story mnajua tu, ndio. Sasa mara akagundua mama huyo mtoto ni lazima Mungu anataka kuzungumza na yeye. Sasa ukiitwa sema niko. Bwana sifiwe. Ndio naweza kuona mara ya kwanza kinapita uelewa, mara ya pili sasa picha nakuta mara tatu. Wacha ni mwambie, anakata kuita, next time, ni mwambie uitikie, ni mwambie nipo, ni ambie. Bwana sifiwe. Amen. Hiyo si unabii. Hiyo ni unabii kweli. Bwana sifiwe. Amen. Hiyo ni the word of knowledge. It has a lot to do ya kujenga kanisa. But when we are using the word of knowledge, ni our duty, hata wala mbawa nafusema kuna ipami ya kuwona unabii. Lengo la hivi vipawa ni kufanya kanisa kuwa pamoja. Ni kuleta viungo vyote kufanya kazi pamoja. Ni kutatea viungo.
si kubomoa kanisa.